Why not married? Bona, hamcha oa. Ika nisa iko na warembo sana wengi kimbona hamcha oa. Nini? Bona hamcha oa. Wewe wewe. Ikijwa bona hucha oa. Ika nisa iko na warembo sana wengi sana. Bona hamcha oa. Uko ndani. Wewe. Bona hucha oa. Wewe. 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 Nini wote. Ikijwa iki. Wewe. Ikijwa iki. Mwingine. Wewe. Bona hucha oa. Why not married?